jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi wote. Na kwako pia. Ni furaha pia kuwapokea mama zetu, Mama Olive Lembe ambaye ametoka Kinshasa mbali huko ili akuje hapa kwetu kutupongeza, kutupa pole na pia kusali pamoja nasi. Tunasema mama, karibu sana. Il vaut mieux tard que jamais. Ndio. Kwa sababu tangu wandugu walituacha imepita na wakati inataka kukaribia karibu mwaka mzima, si vile? Ndio. Me kwa kutembelea ndani ya neno la Mungu mwenye anakupenda atakisha miaka 10 atakuya tu kukuangalia. Na kupitia ile ninawatolea pole pole sana kwa niaba yangu na surtout pole ya rais mstaafu Joseph Kabila Kabange. Batu wote walienda hapa, hakuna maiti ilionekana. Juu wao walilingia mpaka kulake. Ndio. Bengine majiwe yalifunika. Yeah. Omwe ile alikungula kwa wenyewe balikuwa wanafunikiwa na udongo. Mimi hapa hakuna maiti. Ilikuwa siku ya 4 mvule kaanza nyesha madseter. Kisha mvula ikabeba batu yote na manyumba zote. Hakuna maiti moja hata tulipata. Tusaidia na manguo na envelope, Mungu amubariki. Tulikuwa tunawazia ulishatuachililia. Antuka merci vraiment mama wangu. Nono Mungu atabale koko. Oku mwaru ile kumushangi Mungu abagishe. Mama wa leo. Mama wa leo.
na vanipatia faranga na nguo. Merci tena merci tena merci sana. Tunashukuru Madame Olive Loembe mwenye amekumbuka site ya badeplase ya loako sito, amekumbuka wajane, mayatima na walemavu. Hakuna ngizi ya kujifanyizia lakini anakuya tuvalisha kipesa hata na kimwili. Tunamshukuru sana.